Rais wetu hawa watu wa Ukraine ni wakulima wa kahawa. Na wameuliwa siku nyingi kwa sababu maisha yakapoa. Rais wewe umeniagiza, umeniamrisha. Mimi wangane na hiyo watu nikusaidie mpaka kahawa ipate pesa. Sisi tumekubaliana. Rais pia tungetaka ukiwa hapa Ukraine, Ukraine inataka affirmative action. Ili watu wa nyumba kwa mambo ya barabara umefika hapa. Ili watu wa nyumba kwa mambo ya maji rais umefika hapa. Lakini kwa mambo ya barabara mimi sina shida. Mko mimi nimekuambia wewe. Mtibia akata na hiyo. Kama ndio kaleta hodogo. Ana kwa kama barabara ni. Wajirini. Na tuwarati wa kheri. Maile kule. Mbona hiyo kwa kama barabara ana kadi cha rero mimi. Ya mwanga na mwanga kwa dunia kwa barabara kana wazi wazi wote. Sasa kwa sababu nimekusikia bado tumemaliza barabara rais usishughulike tena. Huyu waziri tumepanga na hiyo hapo. Wajiri tunajua fahari yako na watoto yako.